Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza HTML language, na katika video hii ya leo tunakwenda kujifunza elementi tatu ambazo pia zinatumika kuweza kutengenezea table zetu, na haswa pale unapotokea table yako inakuwa ni kubwa sana, basi una uwezo wa kutumia hizi elementi tatu na ikaweza kukusaidia wewe katika kudisplay ile table yako ikaonekana vizuri, na vile vile hata kwa wale ambao wanatumia screen readers kuweza kuwaruhusu kuona ile style ya kila section. Element zenyewe, ya kwanza ni table head, ya pili ni table body, ya tatu ni table foot. So moja kwa moja acha twende tukaoneshane vipi zinapokuwa hizi element katika table yetu na wapi ambapo zinakaa. Moja kwa moja nitafunga hizi ambazo zimepita faili zangu, nitaenda ku create new file ambapo nitaipa jina la long_table.html. Okay, so baada ya hapo acha niweke skeleton yangu ya HTML kama kawaida, na hapa nitaita tu long table. So kuna hizi element ambazo nimekusogezea leo ambazo ni muhimu sana, unatakiwa zifahamu na utakuwa ukizitumia katika kutengeneza table, na pia huwa zinasaidia katika CSS unapokuja kutengeneza table yako style fulani, kuipa mvuto kwa kupitia CSS. Basi hizi elementi tatu zitakusaidia sana katika kustomize na kustyle na kuweka format tofauti tofauti ya hiyo table yako. Moja kwa moja tupo na element yetu ya table, ndio ambayo tunaanza nayo siku zote tunapotengeneza table, lakini ndani yake sasa kinafuata kitu hichi table head, ambayo ndio hiyo element mojawapo ya zile tatu ambazo tutazifahamu leo katika video hii. So table head kama zinavyojieleza ni kile kichwa cha ile table yako, table head. Then kuna table body yako inaingia hapo. Then kuna table foot, na ile mwisho wa footer ya ile table yako itaingia katika element hiyo. So tuanze na table head. Mfano mimi nipo na mfano wa table hapa ambao nitautumia. So nitaandika table row yangu kama kawaida. Ukiangalia table row sasa hivi zimo ndani ya table head. Okay, zingatia kitu hicho. Then ndani ya table row yangu hii nitaandika mimi table heading, kisha nitaipa hapa table heading yangu ya kwanza mimi ni date. Then kurahisisha na kufupisha muda nitakopi tu hapa, nitapaste sababu mimi table heading zangu ziko tatu, nitapaste mara tatu. Then nitabadilisha tu content yangu hapa, nitaandika income. Then na hii ya tatu nitaandika expenditure. Okay, so baada ya hapo tutakuja katika table row ya pili, lakini kabla ya kuandika table row ya pili, kumbuka hii ni table head, kwa hichi ndio kichwa cha ile table yetu. Then tunakuwa na table body, element nyingine hiyo ambayo tunajifunza leo, table body. Ndani ya table body ndio zinafuata zile content zetu ambazo tunahitaji kuziweka humu ndani. So tutaweka table row kama kawaida, then utaweka hizo data zako. Kwa hiyo table heading ya kwanza kwa tunaweka hivyo, then first January. Okay, then tunafunga table heading yetu. Baada ya hapo tunafungua table data ndani ya row hii 250. Then tunakuwa na table data nyingine ambayo ni 249. So baada ya hapo table row yetu ya kwanza imeisha, lakini bado tupo katika body, table body. Nitakopi hii table row ya kwanza niliyoiweka ndani ya body. Kumbuka tumo ndani ya element yetu ya body hii, tunafanya kazi humu ndani ya body sasa hivi. Heading, table head tumeshaweka content zake, tupo katika table body. So nitapaste hapa table row ya pili katika body yangu, nitapaste tena table row ya tatu. Okay, nitapaste tena table row ya 4. Kwa hiyo inakwenda hii kuanzia January 1st hadi January 30. Okay, second January, then 3rd January, then 4th January. Kwa hizi zinakwenda hadi hii table yetu ni kubwa sana kwa sababu imekusanya mwezi mzima, data za mwezi mzima. Okay,
Kwa hiyo inakwenda January. So kama hivyo tutakuja kuziongezea baadaye tutakapoonyeshana katika web browser yetu. Then baada ya hapo, baada ya kumaliza table body, ndio inafuata table footer. Hizi zinawakiliana kama hivyo. So table footer ama table foot. Ndani ya table foot unaweka kile ambacho unahitaji kika display katika ile table foot yako. Kwa moja nitafungua table row. Kumbuka table row inakuwa ndani ya hizi element tatu ambazo tunajifunza leo. So zingatia kitu hicho. Then tunakuwa na table data ambayo hii itakuwa ni empty. Kisha tuko na table data nyingine ambayo hii itabeba mfano pengine total. Umeona? Kwa tujalie hapa namba hizi hapa. Then tutakuwa na table data nyingine hapa ya total nyingine hii ambayo pengine itakuwa ni namba hapa. Okay? Kwa baada hapo nita save mimi control S file yangu. So kama ulivyoona tumejifunza table head, na kama inavyojieleza yenyewe table head ni ile sehemu ya juu ya table yako. Itakuwa utaweka zile heading zako ambazo unahitaji table yako ichukue, tutaenda kuona itakavyo display. Then tukajifunza table body hii ambayo tunaweka vitu vyetu ndani ya hii body yetu kama ilivyo body katika dokumenti nyingine. Unapoandika unakuwa unaweka ile main content yako. Then baada ya hapo tukaweka footer. Mfano unaweza kuweka footer total ya hizo bidhaa zako ama hizo nambari zako ambazo umeziweka katika table body, kaweka footer ndio ikawa ina display total. So baada ya hapo acha tu save, then to run hii file yetu katika browser. So long table nita double click, itafungua katika browser kama hivi. Na ukiangalia imeweza kutoka kama hivi, lakini huoni vizuri hapa kwa sababu hatuja style hii table yetu. Lakini nikienda kuchukua zile style zangu ambazo nilizitumia katika video zilizopita nikajaribu kuziweka hapa, labda tunaweza kuona vizuri hii table yetu ambayo tupo nayo hapa. Save, kija nikirefresh hapa kama unavyoona sasa hivi table ambayo tumeipata. So tupo na huku juu ambayo ni table head, then tupo na hapa table body, na kisha tupo na table foot. Hizi kwa sasa pengine hutaweza kuona umuhimu wake, lakini utakapofika katika CSS utakapokuwa tunajifunza ndio utaona umuhimu wake zaidi, the way ambavyo zinasaidia katika kustyle na kufanya hii table yetu kuwa more attractive kwa yule mtazamaji ama msomaji. So baada ya hapo nadhani umeweza kuona hii table yetu hapa. Kabla tuongeze katika table body, tuongeze hizi content zetu hapa. So mimi nita copy control C, nita click enter, control V, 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 click enter, control V. Ndio maana ya long table. Kwa acha tu uweze kuweka hapa content ambazo ni nyingi, tuone table yetu the way ambavyo ita display katika web browser yetu hapo. Nimeweka takriban nyingi tu content zangu katika table body. So nitaweza kurefresh hapa, na kama unavyoona tumeweza kupata long table ambayo linaonekana hivi likiwa limetenganishwa na table head huku juu, lakini pia table footer huku chini, na hapa kati kuna table body. So nadhani tuishie hapa leo katika video hii. Tumejifunza tu hizi elementi tatu, table head, table body, table foot, ambazo zinakuwezesha wewe kuweza kutenganisha sehemu za table zako na kuweza kuicustomize vizuri table yako. Na nimekwambia tutakuja kuona tutakapofika katika CSS the way ambavyo zinasaidia sana katika kustyle table zetu. So asante sana. Kama una maswali yoyote unaweza kuniuliza katika sehemu ya comment na tukaweza kupeana mwongozo. Then usiache kusubscribe channel yangu kama bado hujasubscribe, na kama tayari umesubscribe gonga alama kengele ili kuweza kupata notification ninapo upload tu video mpya, na share na wengine nao wapate kuja kujifunza. Tukutane katika video ambayo itafuata. Tutakuja kuendelea na kipengele kingine katika table
na kuona namna gani ya kuweza kuweka vitu kama border, kuweka vitu kama space katika hii table yako na mambo mengi tu ambayo tutakuja kuangalia. So asante sana.